والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كويسي وكمولي كويسي مسلم وجوكا وجونراو وبونزي نانا هم داني وبيها زنتو سزانغو نبي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يواجب مرمان دامي نجاني كنتسيبان نيونيسي ما هوزا أو نيونيسي بتوكيفو واهن سيهان وكموري سيناو كامل هكو شيكا واجب نجيبان نجلان إذا كان دوي مذومانا وامبا وارنجنسي واريتنديا إذا كان دو warifanyao ngarlaniyo ezikayo mbali na mbali ikao wamba uwa nilia emwana mkomori haukaya lesu alala maure linu mruhamanda aminga zintambi shau halisi haukaya nga zintambi shau na mnaji mruha joju zisa ikiharuma lesu alala maure linu la hoa na wako mori waloha rumwane siwala maore ikala hakika mnyezi Mungu wana wako mori walobo nze kwa wabazima wana wazungu wawanilia wale suwala linu ikemwa na mko mori mimi ala hakika mnyezi Mungu ezasazo urisa vanu zinunda zinaridingo uzangu wananya siwalo ulaya ukala hakika mnyezi Mungu nyi wananyasi mlo ulaya na mkeradhi beza sasa ndizo ridungo mwambia nukaya mrutsanga ngeha tsangiwa lazime mwana mkomori ulo komori yaonese ukangu kozo nge wakati wewe ulo hule ya jem saidie haukanga tukaye lewa na mnaji ba komori harumale swala linu ikawa na nyasi walo ulaya waodaona wazungu wafanywa maandamano halafiko wa komori walo komori wa mbango wa kozao haina mruha na laho hoda waniha yondongo yaibu tikanzani nuzisebabi emwanama Abdalabdu Hasani mwana Abdalabdu Hasani umrongo wa kalma yabo ya ukaya Yesu sete sivili ne komite maore wa paro wa komori mimi nga mambo kwa jari para hauke mesaji ya lelo ila mwana Abdalabdu kawati mru ya kawzijua bahata majurnalisti kwa jazijua ya wari kawjuzi isa ukaya ngeharu masuala hamanda linu ngalibandazi wa ondo wanu walo ne sosete sivili wanu walo harumu yuko mitemaori lesu ala amanda linu wali bandalizo mba inde emano kana mimi nga msikitiho huko wananyasi walo ulaya nga odaona maetranje wa shemezao ledanzila mtu mwangu harumu suala amanda linu vahema na mkomori wala yambangu guloya hadaza haba kanso dawani ae katsuwa nesotokivu yovrema yo ani yonrongwe kaungi yon zero bakomori banu nda imana riko ambo kana zemba na zinu zinumba na zilo haruma unafiki zinumba na ikawo karitsu aminu kana nari joka haswili ihora mzori ihora ani ihora faliki hakomra jojele zana mnaje bakomori banu le suala linu linu tisuala laki opozisyo shalinu ramrulo harumezi ramrulo kinyume ilazimu ikerike wadzima rishemeze ha buwananyasi walo maore wambangu wadhulumi wawo shala kulli hali ikera nzinda bala hata avasa heni sabafanyi haobu njiliyo mwonanu rendora niralani ikawa komori komrum komori ujitamko hawajitakaleza wengena ribe nuliwa lesu ala linuando kana baraka. Bake na ujuwa ikiri. Mwambenga manzosha siwa shamaore.
gamozone mwana mkomori ulo maore utabihu na balazi landrabo zahanyu gamonzo ikenga manga mrirumi yao sisi maraia tidena mnai yabwa ngenga rizambao swasete civil komite maore arumale suala linu na mrengema engea baha na mrini kesi mashababi ye komunikasyo bawa Allah inga rizambao gambeweri salayim mwaje liyekoa nguwa he komite maore nguwa ishi yao mwaje liyekoa nguwa he sosete sivili nguwa ishi yao inu densi hatu karija izimbiza mru haina mwanamko mori ngukozo hebo ngengari mwambi yao ni ukai ngena mripare ya baha si mashababi rirengemba na inu bawa Allah hata wallah billahi wa rasuli na tenanga mumrongozoni nyuwa ruma opozisyo mribali yao haunafiki harumemba na inu na rikubaliane ya ukaya usiku fulani ngari juhao rishemeeze le danzi la mtu wa Mungu nele swala la maore lino ba wallahi ngani mwambioni komru ujora serikali haina ujoka ufesku yongu jofesku hiyo yewa ngengari la soya peli wananyasima opozisyo na hena mkomori uaminukai mwana mkomori rijohanza mfanya komunikasyo mlahema shababi wa komori aminukana osiku hiyo rijosa opare ni rishemezele danzi la mtu wa Mungu ne mwana mkomori ukozo hakukaba nabasa inu karitia almusiasa yentinge iko zao emwana mkomori ngukozo ndio wajibu sisi rijuheri shemeze rionese wa ulimengu ukangari ko zao ebongenga ni mwambio ni nyo opposition ranyi sosete civil komite maore wallahi na mrambi mlase komunikasyo mje mwone ekosu kuiyo kwa mrujo juwa ukanga wa serikali kwa mrujo juwa ukaya ngaho jeshi yoda usiku rijo ukaje mkodo ya Rusi na Ukraine shawa Allahi garjoso pareni rifanye manifu ya zamvu rekavu reka hawema shawa Allahi na mjitowe mkubaluka kwa linyo wa komori mje mwone ya nchum jowri paro kangare ndo mo plus independence hawa nchum jowri paro kangare ndao hopale rendera laani itendo amanda shinu wallahi billahi rasuli yodo suku mwana mkomorajo hufa haukaba nulimambia luka ya nyuanru mloki nyume na ezi hau nyuanru waze watu ani ngamripuomvu si mashababi ya lazimu ikeri jitolea shangari mwambia uli na mlase kominike kaparse video yangu yu mfanye kominike mripare mrabi ya ukalelo wallahi billah na wake bunduki na wake tijindrini wallahi harjo sopareni heni joko fosku yungu jokufa raba inu densi hatu ngeba nuhalinu hatani rijantilo harumaitea jumoto shangaziwa mwana mkumori katsuju ojida juhayada hizi hakizahe bahata lelo rito juhara saparenira ukananga ranzo fulani ya lawe fulani ya baki shado uwanilia mwana mkumori vanu ya liyo ya fawe ya kozao ikeri tilo pasha ni hataribaliliwa karitsu laani ya ukanae mfaransa na lawe anakuli hali unusikiti fumziro ngenga mriwe jukumu hiyo ima dhamana wahensi watendensi
Larambao tijau. O wakati uja. Narirenti uhara dingosi. Benti nge kozao. Emananti kukozo. Kaina ujueke halinu. Rijari tulua, tulua mambargo. Ha? Rijari tulua mambargo. Baringa mo mizinga. Ngea njuka ufandi. Geze hakizatu wa njuka uzitahandi. Yabonge mimi. Tsoka uwehe mne pindi woi. Nrongozo wa nanyasi wa Yesu sete sivili. Nekomite maore. Bakar tsura mbuwa ata. Sheikundi. Shilwene Yesu sete sivili nekomite maore. Hizo wari tsabusawu. Hawi hizo warambi yao. Garono hama bala nguarambi yao ndrabu. Shana mjivenu uwe. Mwambe kweli. Mlasa komunikaso. Harume mabavu. Ivanu nyito jokana mapesa. Wakati ya kampanyi. Ngamjojo towa. Shaholiho ya ukaya mrenge gari zima. Ha? Majiri. Zombo. Ye paruleri ile izungu usaruma. Ye mabavu ya atu ya ukana usiku fulani. Garona na hopale rilaani. Shaitendo shimu. No. Iza sanga mamba wa komorindrabu. Iza esi karna ulemewa. Karna ulemewa beshanga rjuko rdirika uwe. Riwane nani maupoza. Awi. Auke mwana mkomori alembelea. E mwana mkomori. Ranguda bala tabasa. Kabati mavuna. Alafamu nga mjoko jamrenze halinu. Mrirende wa trwana. Mrirende wa mezi. Mrirende wa nusitwa hinu. Hatandi. Yabu ngenga mwombo mnyezi mungu. Imesaji hinu. Iwaswili. Owanduahe komite maore. Iwaswili opozisyo kamili. Amini ukanali ntisu alala opozisyo. Na wanduwalua na yezi. Inde nti ya hatu. Lazimari juhe. Hadzimari shemeze. Ikanga wanduwa huza. Nti ya hatu. Shari juherambe tside namna hiyo. Mwange nde mano kana tika oblige. Njebano ni mwambie. Haina mnu ya parse video inu. Ili. Waparoe emazuki watu. Warambie. Wa usikuri jokari kubali wanoka zoko ili. Ngarisawa hopareni. Rendera alani tendo jashinu. Bawa dhuahi kwa mrujora bunduki. Wala kwa mrujora pirizo. Ntsuo na hata. Emba yule mwana mkomori ya johiri. Ewa nge njaja banuni kemle. Shatso kwanza nje ni uonese. Laani. Lebunjilio lalelo ikao. Lebunjilio lila. Komite maore. Sosete sivili. Kwa ajapara wano. Amzi hakikishono nonro. Wapara ikundisha hao. Shaku ajaparu wa komori. Bako mkomori ya kauzijua. Bala hata majurnalisti woko wajaka ujua omo na nuhula. Yabonge, watije wadu wabanda ya, wejipara ikundi. Na wabamba linusu ala lariusu, si wakomori sonsipia. Yabonge, nga mkazovanu, na minja jani nike mle, shanso kwanza njeni wanese, utukivu ya ulani. Inamne kaundo valo mba wazawanru, wanzoe kengwa rumiao emaraia. Ika wajibu njeba nunjeni laani na ubeha yeko minikaso inu ya ukarjo hanza wananyasima opoza wan emaranya wantipia bali nutisu ala la mzima ili rijerike mzima riwanilienti hatu ya wange nga mjomla hanibanu ni mbesha nizentu sasa salamu za hangu ni mwabia nuka salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh za jamapia salamu أحسنتم.